ambayo iko na itilafu hapa na pale, na mimi kulingana na ule wito ambao umetupatia pamoja na rais wa kufanyia wananchi kazi, ningeomba tu mkuje mukabidhi headmaster hii check. Mheshimiwa Weta tafadhali, na Mheshimiwa Musalia, headmaster wa Shikolo Primary School apate hundi ya kutengeneza shule. Apate aya, angu basaide kuinua hiyo, wananchi wasome, ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? Shikolo Primary School, hundi ya shilingi milioni tatu ya kutengeneza shule. 3 million shillings. Sasa nichukue wakati huo kumuita kwa haraka upese mwenyekiti wetu wa Kakamega County wa bunge, akimbiza ratiba iliyobaki haraka haraka. Na sisi tunasema asante sana, tunangoja breaking news kutoka Shinyalo, zile appointments zinakuja kwa serikali. Mungu awabariki. Unataka niongee hapa?